mdogo wangu. Pole na kazi. Vipi hali? Salama. Afu dada. Ndio. Ngoja tangu kupigie simu nikwambie nimepata nimeongeza mshikaji mmoja hivi atanisaidia hapa kwa mazingira ya chakula uongeze. Ah, niongeze chakula. Basi haina shida, bora umepata msaidizi kwa sababu ulikuwa unachoka sana. Ulikuwa unachoka, sio poa dada. Ah, vizuri eh. Ah, mshikaji mmoja ndio huyo hapa sasa. Anakuja huyo hapa. Jesus. Huyu. Eh, mwanadamu. Kama vizuri sasa. Jesus. Ushika mwenye. Njoo baba. Njoo. Hello, umefanyaje nini? Nini unafanya wewe? Mimi na kazi zangu. Wewe kuachana ni wadui. Kuachana sio wadui. Mimi nitakushangaa. Yaani wewe uniache mimi, uache peace kama hii. Eh? Eh? Sasa unanifuatilia. Ofisi yani hapa ndio nyumba yangu najenga hii. Yaani umeajiriwa hapa ni kwangu. Upo? Kumbe ni kwako. Ni kwangu hapa kama hajakwambia. Mimi ndio bosi wenu. Na hapa alikuwa ananiambia niongeze chakula. Wewe mwanangu wewe. Subiri, subiri. Pia sikia, sikia. Hapa alikuwa ananiambia niongeze chakula. Wewe mwanangu wewe. Nitakitilia sumu. Wewe jamaa. Subiri. Wewe njoo, njoo mwanangu. Njoo. Subiri. Wewe kwa sasa usimeachana na mimi. Umepata paka tenda mchanga. Itafikia tu nakwambia hata tenda mchanga uipati, unalala njaa. Unaniacha mimi? Wewe mwanangu wewe kunifadhili mimi hapo. Hey, unaniacha mimi? Mimi siachiki. Wewe njoo. Yaani mimi ukiniacha na riziki zako na beba. Njoo basi. Wewe mimi kazi yenyewe sifanyi bwana. Ufanyi wapi una maisha wewe? Nakwambia hata tenda mchanga itakukosa. Mimi nategemea nani nani hapo. Huyu. Huyu ndo shemeji yako. Shemeji yako nilishamwacha. Nasemaje maisha yatampiga? Paka ataomba po. Po dada. Haya bana. Chakula tareza cha mtu mmoja, tafuta mtu mwingine, sio yule mbwa. Yule anaweza kaunguza hata nyumba yule. Ah, tafuta mtu. Eh, tafuta mtu mwingine yule. Ah, anaweza kaunguza nyumba. Oh!